cara, entendeu? Ué, Kimbia, vamos te Missouri. Alafu boys mtakuwa hapa. Na nyinyi mta nini? Let also have akina mwangi. Mwangi kama ukiwa na mwangi na Patrick. Mwangi kama. Kama ya. Na Patrick nenda upande ule. Photo is being taken. Mchukue mtu pia nini? Mesa. Mmoja achukue hapa. Kwa hivyo mishi. Tupate some boys wakisaidia hapa. As we were taking photo, mkae hapa nyuma. Hapa nyuma, na wengine wasaidie hao wa bankers wetu. Kila mtu awe anasaidiwa. Na msaidia hata walimu wetu. Zabarau zime mo. The next three.
We are distributing based on the rain. Okay. These rains you are done. The issue is we don't know how long they will last. Because not in the issue and amadia. What happened? That is why we want the red soil. So that I can keep the Kabisa. We'll remind ourselves. Yeah. Ukitoka hapa iwe is our. Thank you.
I think it's in the Isha. Sipande. Hizi ndio tena.
Mdogo shaku kuja kusumbua hapa Nairobi. Ruboneka. Tan na mzuri. Ishike hiyo. Sawa. Ndio Nairobi hapo. Sasa hivi. Yeah.